Hii ni Nay TV na hapa nipo na mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Pwani. Kwa kifupi naitwa Korefa. Leo katika ofisi za mkoa wamekuja Korefa kuja kugawa mipira 1000 kwa ajili ya center za michezo, kwa ajili ya mashule na pia kwa ajili ya shule ambazo zipo tayari kimchezo. Wana kauli yao mbio wanasema mpira lazima uchezwe na wameonyesha leo kugawa mipira 1000. Ndugu mwenyekiti, umegawa mipira 1000. Kwa maana umeganya katika sehemu tofauti tofauti. Hebu tueleze hii mipira lengo hasa ni nini katika kugawa mipira 1000? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kipekee kabisa nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mama Samia, lakini nishukuru FIFA, CAF na TFF kwa sababu project kama mipira 1000 kwa chama kama chetu cha mkoa isingekuwa rahisi kuweza kuitoa. Ni hela nyingi sana. Kwa hiyo tumepewa hii kwa ajili ya FOS, kwa ajili football for school, ili watoto wetu wakacheze katika level ya mashule. Na huko ndoko tunapata wachezaji na timu za kweli. Kwa hiyo leo nimekuwa na furaha kubwa sana na nimefurahi sana kwa sababu lengo langu la siku nyingi limetimia leo. Hii mipira ambayo inaenda kuenda katika hizo sehemu husika, naamini kwamba vipaji sasa vitafufuliwa. Lakini pia tuna uhaba wa viwanja, kwa maana viwanja vya michezo. Mikakati yenu ikoje katika kuboresha au kusaidiana na taasisi ambazo zinamiliki viwanja au kwa maana ya shule zinazomiliki viwanja? Ukiangalia hii program, kuna shule ambazo ni shule maalum kwa ajili ya michezo ambazo serikali kitaifa zimeia maki kila mkoa shule mbili mbili, lakini mkoa nao umezia maki. Na sisi kama Korefa pia tumeangalia zile shule ambazo zina miundombinu mizuri, kwa maana ina viwanja, ina walimu wa michezo, ina wachezaji, lakini hawapo kwenye haya makundi. Wale pia tumeangalia. Ukizungumza swala la viwanja, nimeongea na mheshimiwa mkoa, nimemwambia na umesikia katika hotuba yake, concern yake, jinsi alivyosema mipango ya mkoa wetu. Kwa hiyo kiukweli mimi nimefurahi sana kwa sababu sisi pamoja na serikali tumekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kuhakikisha mpira unachezwa kwa miundombinu ambayo sasa hivi tunayo, inatutosha japo haitutoshi sana, ili tuende mbali zaidi. Lakini pia kwenye swala la michezo, kuna wamiliki kama Chama cha Mapinduzi wana viwanja vingi vya kutosha, kama Mwanakalenge hapa kwa Mbonde kanisani na nini. Nimeongea na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ametupokea vizuri, yuko tayari kuendelea. Kwa hiyo so far tunaenda vizuri na shule nyingi zina miundombinu, kwa hiyo sisi tunaendelea na miundombinu. Kuna swala lingine pia la wanafunzi, kwa maana ya walimu ambao watafundisha mipira, kwa maana ya marefali. Tunaamini yuko vivende vitoto kucheza, ila kuna zile sheria 17 za mpira zinataka kufuatwa, zinafuatwa kwa maana wanaofundisha na wale ambao wanaosimamia mpira. Mmejipanga panga vipi katika kuboresha hili swala? Unajua ukiangalia mipira hii ni kitu kimoja, walimu kwa maana ya makocha ni kitu cha pili, lakini waamuzi, unaweza kuta katika hizi shule kuna shule ambazo hazina miundombinu ya viwanja kabisa, lakini wana madarasa, tunaweza kufundisha wanafunzi wakawa walimu. Na hizo program tumeshaanza sasa hivi, kuna wanafunzi wako Chalinze, kuna darasa liko Mlandizi, kuna darasa liko Kibamji. Haya yote ni katika ile harakati sisi kuhakikisha wote tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo kama hamna mtu atakuwa na uwezo wa kucheza mpira, basi awe na uwezo wa kufundisha mpira. Kama hawezi kufundisha mpira, basi auchezeshe. Kwa hiyo hiyo program iko, na hiyo program tayari tulipeleka kwa rasi. Unajua hii ilikuwa ni sheria kukabidhi mpira tu, tukianza kuzungumza ile programu nzima nini na nini tunatakiwa kufanya, hakika tumechukua muda mwingi, lakini utaratibu huo upo na rasi anaufahamu na tumeshaufikisha, ila sasa tunaosimamia. Mimi ninachosema huko kwangu ni nyie mje kukagua vile vitu na muone vinaenda kwa kiwango gani. Sasa unaenda umeshakabidhi hii mipira, unaambia nini hao walio kabidhi hii mipira kwa maana ya kwenda kuisimamia, isiwe sehemu moja hapo ya kukandamiza? Lengo lako ni kuinua vipaji, kuinua mpira wa Pwani, lakini pia kufanya, tunaamini kwamba mpira sasa ni biashara na mpira ni pesa. Sasa unawasia nini ambao unaenda kwa kabidhi hii mpira? Hotuba yangu mbele ya mkuu wa mkoa ilikuwa very clear. Wakati wanakabidhiwa na rasmi, hotuba yangu imekuwa very clear. Hii mipira haipo kwa ajili ya kwenda kuiweka ofisini. Hii mipira haiko kwa ajili ya kugawa kwa watoto wao. Hii mipira iko kwa ajili ya kuchezewa. Na bahati nzuri tuna manager kabisa wa Korefa anayeshukia masuala ya vituo na F4S, yule Krista Robert, yuko na mwalimu Walter, wataenda watakagua, na TFF watakuja watavikagua, wataangalia, na sisi tutakagua ili tuone, je,
imeleta impact. Kwa hilo anafanya vizuri, tutamuongezea. Unawasiliana nini tena wadau? Kwa sababu naamini hii mipira uliyotoa kwa maana ya kutoka TFF mpaka kufikia kwako hapo kwa Refa, bado kuna uhitaji mwingine. Unawakaribisha vipi wadau katika kuhamasisha hasa michezo katika mkoa wa Pwani? Tuache maneno. Tuache kuitiana hilo. Mpira uchezwe. Tusaidiane, kila mtu kwenye mpira ana nafasi yake. Kwenye nafasi yako fanya kazi yako. Tuwasaidie watoto wetu, tusaidie nchi yetu. Haihitaji maneno, inahitaji msaada wa vitendo. Na vitendo ni kama hivi. Tuna mpira isimamiwe, watu wacheze, watu wafundishe, tuende tukawatazame. Wewe ni mzazi, munge mtoto wako mkono, mnunulie kiatu aende. Mipira na vitu vingine tutafanya sisi. Asante sana mwenyekiti. Asante. Asante.